Leo nataka niguse maisha yako kwa somo moja nzuri sana. Nipe muda wako, nipe usikivu wako, naamini unaenda kubarikiwa. Hebu tusome wote ujumbe wetu wa leo. Ujumbe wetu unasema, jitenge na maovu. Kuna wakati katika maisha unapaswa kufanya uamuzi mgumu wa kujitenga na mambo yanayokurudisha nyuma. Si kila anayekutabasamia anakutakia mema. Si kila njia inayofurahisha ina mwisho mwema. Ukiona tabia, mazingira au marafiki wanakutoa kwenye kusudi lako, usisite kuachana navyo. Unaweza kuangalia una marafiki wa aina gani wanaokutoa kwenye kusudi, au kila kitu unachotaka kuanzisha wanakuvunja moyo. Mabadiliko huanza pale unapothamini hatima yako kuliko starehe za muda mfupi. Msidanganyike. Mawasiliano mabaya huharibu tabia njema. Soma Korintho wa kwanza 15:33. Chagua mema leo ili kesho yako iwe bora. Chagua mema leo ili kesho yako iwe bora. Sitaki kuzungumzia hili lote kama lilivyo, lakini unatakiwa baada ya kusoma ujumbe huu uangalie namna unavyoishi, uangalie watu unaoishi nao, uangalie marafiki ulionao, uangalie mazingira yako yalivyokaa, namna unavyoonekana. Nataka nizungumzie hichi kifungu la Wakorintho wa kwanza 15:33. Inasema, msidanganyike. Mawasiliano mabaya huharibu tabia njema. Sikiliza mtu wa Mungu. Ukiwa na watu ambao hawana mawasiliano mazuri, hawana mambo mema, hawana matendo mazuri, lazima na wewe uathirike. Waswahili walisema, ukitembea na mwizi lazima uwe mwizi. Ukitembea na mtu mwenye tabia mbovu, lazima na wewe uwe na hiyo tabia mbovu. Lazima uwe na hiyo tabia mbovu. Ukitembea na mtu mwenye tabia za kishirikina, utakuwa mshirikina. Ukitembea na mtu anayependa vurugu, fujo, vita, utakuwa ni mwanavita. Utakuwa ni mtu anayependa vurugu, anayependa fujo. Ukitembea na mwashirati, lazima uwe mwashirati. Ndio maana unaweza kukuta mwanamke anakataa, apendi kuona mume wake akitembea na watu fulani. Unaweza kukuta mwanamume anakataa, sipendi kuona mke wangu akitembea na watu fulani. Ni kwa sababu anakoelekea mtu ndiko kunakomtengenezea tabia nyingine ambayo hakuwa nayo awali. Mimi nimefanya kazi na watu ambao wanatumia vilevi kama bangi, na kazi zetu zilikuwa ni kazi za usiku. Kweli unachoambiwa unaweza kaamini, kwa sababu unaaminishwa kwamba ili pakuche salama, ili usije ukapatwa na baridi, usije ukang'atwa mbu, ukivuta bangi, ukivuta pafu moja, basi itakusaidia ili uwe jasiri kupambana na wakati huu, ukusaidia kuona kazi ni rahisi. Tena wanakuambia hii kazi ni ngumu, usipovuta hauwezi ukamaliza salama, au utadumu kwenye kazi. Nimshukuru sana Kristo aliyenishikilia wakati huo mpaka leo, kwa sababu tumepita kwenye mazingira magumu. Kama sio Kristo, kama sio Mungu, kama sio uwezo wa Mungu, hauwezi ukashindana na mazingira, hauwezi ukashindana na wakati. Kuna wakati unahitaji nguvu ya ziada ya Mungu ili kukuonyesha aliye sahihi ni nani, aliye mbaya ni nani. Kuna watu wanaokuja kama wema. Ujumbe wetu uliosoma leo inasema, kuna nyakati za furaha ambazo zinaweza kuharibu hatima yote inayokuja. Haijalishi wanakuja vipi, haijalishi wanakuja na vitu gani, haijalishi wamebeba nini, haijalishi wana uwezo kiasi gani, haijalishi wamejiandaa kiasi gani, haijalishi wana nguvu kiasi gani, haijalishi wana mali kiasi gani, haijalishi wana uwezo wa kifedha kiasi gani, haijalishi wana ushawishi wa watu kiasi gani, lakini kama unaona furaha wanayokupa haiwezi kukutimizia maono yako, malengo yako, hatima yako, achana nao. Kama unaona furaha wanayokuletea inaenda kinyume na mipango na ndoto zako, inaenda kinyume na utaratibu na unavyoamini, achana nao. Kama unaona furaha wanayokuletea inakutoa katika reli ya kumwamini Kristo, inakutoa katika kumwamini Kristo, inakutoa katika kutembea na Kristo, inakutoa katika imani, inakutoa katika kumwamini Mungu, inaelekea kukuharibia maisha, achana nazo.